Unajua katika ofisi ya DP saa 7:30 iko chakula mzuri sana. Na hiyo chakula ule jamaa atakukosesha ni Faruki Beti. Hata ukiwa na njaa anakuambia kuja Tuesday. Sasa unauliza mtu wako na njaa, ako na shida. Anakuambia my friend wewe ni mtu ya Tuesday. Wewe ni mtu ya Thursday. Sasa wajumbe wanakuja. Na hata hii watu unaona wana wajumbe hao wanasifu Faruk. Ni watu wamejipanga sana. Wanajua wasipomsifu. Wasipomsifu huyu mtu. Hey.